Jesus' mighty name we pray. Now before akuje, hebu niweke Luke chapter 10 verse 5. Ni kuonyeshe how we should receive him. Look, put for me the book of Luke chapter 10 verse 5. I want us to receive this man of God according to this verse. Maana watu wengi hawajui kupokea mtumishi wa Mungu. Can we read together? But whatever house you enter, first say peace to this house. Mhubiri ametumwa akiingia nyumba yoyote aseme amani iwe katika nyumba hii. Amen. Kwa hivyo tunapokea amani ambayo Apostle Jehi amebeba. Go to verse 6 ili ubarikiwe. This is the key. Can we read together? And if a son of peace is there, your peace will rest on it. If not, it will return to you. Kama mnataka Apostle abebe mafuta ili amebeba, amani ili amebeba arudi nayo Nairobi, ni ukianza kukosa kumpokea. Mimi kama pastor ninampokea. Unajua kukosa kumpokea ni kumpiga na maneno. Akimaliza kuhubiri na baki na watu wangu nikisema huyu mhubiri hata alisema haleluya mingi. Unaona vile alipiga kelele. Sasa hiyo ni kukosa kupokea mtu. Kwa hivyo mimi nimefundisha watu hii kanisa. Mhubiri akija msipigane na yeye. Ili amani ile amebeba aiache juu yenu. Are you ready to receive the servant of God? Let's put our hands together as we bring Apostle. Hallelujah. We give glory, Lord. Malaba Boshe. This week we came for an encounter with you. May somebody encounter you this week. Do not allow me to be here for nothing. Amen. Tunaweza kuketi. Man of God, thank you very much. It's not easy to give somebody your altar. I have an altar myself, and it is humbling to be here. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusalimu mtu mwambie Apostle John Jay amekusalimu. Hallelujah.
Mina itwa Apostle John Jaya. Nina kanisa Thika Road Nairobi. Hapo Roysambu. Na tulikuwa Kitale. Tuko na kanisa Kitale. Na Bwana ni mwema. Niko na mke anaitwa Pastor Susan Jaya. Na nina watoto wanne. Sinafikiria hiyo ni ya kutosha. Hiyo ni introduction ya kutosha. Na nimekuja na one of my sons anaitwa Daniel Warenga. Tumekuja naye siku ya leo kukua baraka kwenyu. Jambo la kwanza nataka ukue sure ya kwamba utabarikiwa. It is a must. Kale jirani mwambie it is a must. Jambo la pili nataka ujue ya kwamba sita kusinya. Hautasinyika. You will be blessed and you will enjoy. Somebody say amen. Wow, wonderful praise team. God bless you. You are doing a good job. Wow, ningependa kuingia katika neno. Nilikuwa nataka kuzungumzia dangerous things to do in the house of God. Kuna vitu hatari za kiroho. Na ningependa kuongea vitu 15 hatari za kiroho ambazo mtu akifanya kwa nyumba ya Mungu anaweza kukaa kwa nyumba ya Mungu bure. Unajua mtu anaweza ishi church. Sijui kama mwa mtu ana mtu wako kanisani, amekaa kanisani miaka 30 na hajabadilika. Paka unajiuliza nini makosa ya huyo mtu? Ni Mungu ndiye ana shida? Ama ni yeye? Ama ni kanisa? Kuna makosa za kiroho ambazo mtu akifanya anaweza kukaa kwa church miaka nenda miaka rudi lakini hasaidiki. Na ukweli ni kwamba being it, I was born in church. My mother alituleta church tukiwa wadogo. Sasa tulianza kesha tukiwa wadogo. Na miaka yangu kidogo hii nimeona watu kanisani hawajabadilika. Na kama kuna kitu ninaomba ni maisha yako kila wakati unatokea kwa church, your life changes. Nisaidie kusalimu mtu mwambie your life shall never be the same again. Now nataka kuanza na hatari ya kwanza. Inaitwa hatari za ya kusahau, forgetting. Deuteronomy chapter number 8 verse 1. Niliona tuko na screen nzuri hapa. Let's read it from the screen, yeah. Deuteronomy chapter 8 verse number 1. Wakati walifika mahali pa kuingia Canaan, Bible inasema Musa akawaambia mambo haya. Every commandment, say every commandment, which I command you today, you must be careful to observe. Kumaanisha ya kwamba kuna vitu vya kiroho ambavyo lazima uviangalie carefully. Kuna mtu anaitwa Ruben kwa Bible. Ruben baba yake wakati ilifika ya kumbariki alimwambia Ruben, wewe ndio firstborn, wewe ndio unastahili kubarikiwa, wewe ndio expression of my dignity, the expression of my strength. Lakini alimwambia ulivuka mpaka, unstable like water. Haku observe a law ya kiroho ya kubeba baraka ya Abraham. Now for that reason, baba yake anambia unstable like water, uliruka mpaka. Kumaanisha katika ulimwengu wa roho kuna mipaka. Salimia jirani mwambie kuna mipaka. So Moses anasema observe carefully to do that, number one, you may live. Kwa hivyo hizi ni laws ambazo aliwaambia, muki observe you will be carriers of life. Number two amemwambia you so that you may multiply. Na hii ndio anapenda kushinda yote. Multiplication. Watu wengi sana wana grow by addition. Lakini watu wa kiroho tunastahili ku grow by multiplication. Sanuwe jirani mwambie multiplication. Acha tufanye practical kidogo. 1 plus 1. 2 plus 2. 4 plus 4. Okay, 4 times 4. Oh, kumbe times inaenda mbio kidogo. So 4 plus 4 is, and 4 times 4. Aya, 16 plus 4. 16 times 4. Okay, asante. Sanuia jirani, that's why unaona kuna watu katika nyumba ya Mungu
huwa wanaishi maisha watu wengine wanafikiria ni unrealistic. They prosper faster than others. Kuna watu unaweza mpaka useme ni devil worshiper. The way they grow is abnormal, like you are man of God. This one is a unique grace. I admire your grace, sir. Praise the name of the Lord. Increasing, mpaka mtu anauliza how? With this time, amefanya aje? Pigia patia jirani afa mwambie kuanzia leo. Your growth shall be unrealistic. Multiplication makes you grow faster than addition. Na unaona wakati wote una grow by addition, watu wanaona effort. Wakati wote una grow by multiplication, watu wanaona grace. That's why kuanzia leo people shall look at you and they shall see grace. Salmia jirani mwambie they shall look at you and see the marks of grace. Shout louder, they shall look at me and they shall see the marks of grace. Somebody shout, I receive it. Inasema, and go in. Kwa hivyo there is going in and there is possessing the land. That's why kuna watu kama Benjamins kwa Bible waliingia kwa land of the promise, but they never possessed. Walishindwa kupossess. Maana iko watu hata Mungu akisema amewapea Nakuru, wataishi naye ikiwa wamepewa in a prom, in a spiritual form. Haitawahi kuwa material. So God asema ili whatever he tells you spiritually ikuwe your reality. These are laws to observe. Mungu akisema utakuwa president wa inchi, unaacha kuwa president wa inchi kwa mdomo, unakuwa president wa inchi kwa reality. So that as you so that you may enter and take possession. Aliwaambia these are laws. And Bible nasema take possession of which the Lord swore to your father. Kumaanisha hivi, God can tell you this is yours and you die without getting it. Siko watu kwa Hebrews chapter 11 walikufa without getting their promise. Na Bible ina reveal vizuri, pia they were heroes of faith. Walingoja mpaka wakakufa bila kupata. Na mimi sitaki kuwa mmoja wale wataenda binguni waanze kuonyeshwa sheria. Hapa ndio ulitupa mbao, hapa ndio ulienda sana, hapa ndio. Alafu nagundua kumbe Mungu wako kunyima huku, play by the rules. Iko rules za kiroho. Salimia jirani mwambie rules za kiroho. Na ya kwanza ni rahisi tu hivyo kusahau. So tuende kidogo. Watu usahau aje. Wacha tuende verse 10. Verse 10 inasema hivi. Verse 10 of the same chapter. Verse 10 inasema hivi. Hai watu, tusome 1, 2, 3, go. Soma tena. Aha. Now, hatari moja huwa inasaidia watu kusahau ni kushiba. Mimi nimekuja kugundua kushiba ni dangerous kushinda kusikia njaa. Wale watu hutukana pastors ni wale wameshiba. Watu wa njaa wanajua wanawahitaji. Wale watu huchelewa church. Sunday simama kwa mlango uone wale wana magari mazito, wale wana nguo safi ndio wanakujaga leta. Salimia jirani mwambie kushiba. Kushiba ni hatari kushinda njaa. That's why taifa yoyote kisao Mungu huwa anawanyima chakula. Na wakinyimwa chakula wanarudi kwa Mungu quickly. Ndiye ajue roho zao kwa ukisoma verse 2 aliwasababisha kuona njaa. Njaa ikafungua roho. That's why mke akilala njaa siku tatu atakwambia ukweli. Your wife alale tu siku tatu asika, "Ha! Huko kuja kuniuia hapa." Hey! Hey! Anasema ukweli. Lakini mtu akishiba, salimia jirani mwambie nafikiria wewe hujashiba, ndio maana tunaiongelea kwanza. Kushiba inaweza fanya mtu a misbehave.
kushiba. Watu wengi sana wamesahau Mungu maana wameshiba. Na God anasema hapa, after you have eaten. Na ndio ujue ni mambo serious, anairudia tena. Hata tusome akirudia, tuendelee chini kidogo. Anarudia tena. Alafu kuonesha watu walifanya makosa wakiwa wameshiba. Makosa ya kiroho. Twende na verse 15, sorry. Verse 15. Kushiba. Rudi nyuma 14. Asema when you have eaten and are, when your heart is lifted up and forget. Okay. Verse, ni verse gapi? 13. Anaambiwa hivi. Verse 13. Aya, tuone. Itena matu. Nini ndio mnuka na Bible. 12. God anairudia mara mbili. Anasema ukishiba. Okay, tusome. 1, 2, 3, go. When you have eaten. Yani God ajua hatari yake kubwa ni kushiba. Na watu wengi wamesahau fasting ni wale wako na kuku kwa fridge na kila kitu. Man of God, hapo fasting ni siku ngapi? Wanakuuliza, kama mmoja aliuliza, man of God, mtu anaweza kunywa mandazi during fasting? Asemi ya kule, mtu anaweza kunywa mandazi wakati umeshiba? Na wacha ni kuonesha watu kadha. 1 Corinthians chapter 10 verse 9. Chapter 10 verse 9. Wana wa Israeli walifanya makosa. Bible nasema, oh, you must not tempt the Lord your God as they tempted and were destroyed by. Verse 8. Now let us not commit sexual immorality as some of them did. And one. Ukiona wana wa Israeli walipofanya dhambi. Dhambi ya kwanza, I think it was 7. Wakati walimaliza kukula wakashiba, wakaamka kuanza kucheza. Ndio hiyo. Number 7. Do not become idolaters as some of them were. As it is written, the people sat down, did what? What did they do? They ate and rose up to pray or play. Walikula tu wakashiba, wakasahau walikuwa safari na Mungu, wakaamka kuanza kucheza. Na moja wapo ya vitu ilifanya watu waingie kwa dhambi Sodom, Ezekiel ametuambia ni nini? Ezekiel 16. Ezekiel chapter 16. Moja ya vitu ilifanya watu waanguke kwa dhambi yenye ilifanya Mungu aharibu the whole area. Verse 49. Walipata food security. Food security ilipopatikana, watu wakawachana na Mungu, wakaanza dhambi zenye walijaribu jaribu dhambi, wakaruka mpaka. Sikia Bible inasema nini? Look, this was the iniquity of your sister Sodom. She and her daughters had pride. That's number one. Na Bible nasema, and fullness of food. And fullness of food. And abundance of idleness. They ate and they became idle. Wengine wakaingia Facebook, YouTube, wakaanza kudownload dhambi. Because they were full. Tumbo zao zilija. Na wakaruka mpaka ya kiroho. Na Bible nasema nini? Wakati walipata. Hebu nipe version nyingine. Uko na another version? They proud and gluttonous. And lazy. And they ignored and oppressed the poor. They were proud. Pride answered when they were full. That's why shida ya kusahau Mungu huwa inatokea wakati watu wamefika kule walitakaka kuenda. Na iko watu Mungu anatema leo, ninataka kuwapeleka zaidi. Chungeni sana kushiba. Salimia jirani, mwambie chungeni sana kushiba.
kushiba. Hallelujah. Kushiba imefanya watu wakaribu marriage. Mtu akaambia bwana yake asubuhi, wait, I can take care of my bills. Take care of myself well. I can make my hair and tumbo yangu na mtoto yeze nishinda. Kushiba imeharibu ndoa. Kushiba imeharibu church. Kushiba imefanya watu wa Mungu wenye Mungu alikuwa ameinua upako wakasahau njia ya roho. Wakawacha maombi. Wakawacha fasting. Wakawacha sacrifice. Wakawacha kila kitu yao. Na Mungu anasema sheria ya kwanza ya ukifika Canaan, because God atawapea a land flowing with milk and honey. This time it's not small honey, it's overflow of it. Somebody say amen. When you build fine houses, because God anataka mjenge houses. Na leo nimeachilia upako ya houses. Hey. Salio jirani mame, not a house. Houses. Shikitingisha jirani mwambia, see one house. God ako na agenda ya houses. Watu serious watu wanajenga houses. Na Bwana anataka kupeana from a house to houses. Na kuna watu hapa Bungu watainua level. Sina kuambia kuna upako ya pesa. Na itamwagika kwa maisha ya mtu mahali hapa. Na kuanzia leo utapruvia Mungu ya kwamba still with Range Rover Sport, you love him the same way you loved him with a bicycle. I don't know who I'm preaching to here. Utaonyesha God, I still love you even more after I have eaten than I loved you when I didn't have food. I prophesy over somebody here. Your life is taking a turn around. Receive an anointing to overtake food, to overtake houses. That's why Baba inaongea kuhusu concerning Abraham. Alipopata houses na food na gold na money, akawacha kutafuta a city on earth. Akaanza kutafuta a city whose foundation and architect is God. Na God akatoka kwa kuitisha Abraham ng'ombe. Akamuitisha mtoto. Because anajua Abraham hakuna gari unaweza muitisha akunyime. Bwana asifiwe. Yaani unafikisha Mungu mahali penye hawezi kuuza challenge ndogo. Ulishinda tu sadaka. Na vile sadaka watu wengi wanakasirika, Abraham aliambia Mungu mambo ya tu vitu ndogo ndogo. It's not my thing. Na God akaambia Abraham, let's get to the high level. Give me your son. Abraham akashika mtoto. God aliangalia Abraham spiritually. Alipoinua kiso, akaambia Abraham, wacha. I now know. That's why unaona Moses was a different kind of a leader. Watu wamemwaga gold, silver, sadaka za ajabu. Baka anambia watu, enough. Alafu anenda kwa mountain, Lord, show me your glory. God anambia Moses, when I will send an angel. Anasema, stocky angel. I don't want an angel. If your presence is not going with me, then I'm going nowhere. Unafikiri watu kama hao. No wonder Mungu anasema kwa prophets, count Moses out. He was not like other prophets. Wakati Miriam wanamdiscuss, anasema nini? When you discuss Moses, God, see angel and fight, God came in. And called, I wish ungeona vile alisummon Aaron na Miriam. Aaron, Miriam, come, tukutane kwa hema. Na God na Moses wakaingia kwa hema. Mungu akafunga mlango namna hii, akafungia Miriam na Aaron nje. Akaambia, if there be a prophet among you, I could have spoken to him in dreams and in vision, but it is not so with my servant Moses. How do you lead 3 million people and you still go back to the mountain there for 40 nights and 40 days?
Nakwambia God, wewe unajua sitakagi watu. Kama wewe uendi safari, siendi. One day nilikuwa namsikiza Morris Arudo. Na akasema something. Aliambia one man of God there, if I die today, don't bring me back. Alafu akasema, because there is nothing in this world that I want. Then I understood why God was throwing everything to him. You get big. Salimia jirani mwambie kuanzia leo. Angalia jirani kwa macho mwambie, thibitishia Mungu. Si njaa ndio inafanya upende maombi. Si ukosefu wa gari na nyumba. It was because of Bwana Yesu. I can go beyond food. Because I am set, my eyes are set on you. My eyes are set on you. Somebody shout yes. Yes. Lift up your hands and say, Jesus. Food will not stop me. Na angalia tu hata maisha ya mtu akisha kula vizuri, maombi inapungua. Askia anakuambia, man of God, I don't know why nowadays I don't pray like before. Try, najaribu kuomba, mara usingizi, mara mtoto analia, mara gari inahitaji garage, mara, man of God, you know, there are people God is lifting in our generation that their thirst will go above the things that people chase. Ola bro sheketa na manda na masia. E badika la bai. You see, sir, God can take you places. God can take you places. You are going places, sir. You have to create a thirst that goes above small things. Thirst. Carry grace. Praise the name of the Lord. Now, wakati walikula wakashiba, aliwaambia nini? Chungeni msisahau. Maana mkisahau, hakika mtakufa. Hivyo ndiye alisema verse 15, Deuteronomy 8. After you forget, for sure, God asema, assuredly I tell you, you shall die. Misi ayona kitu kama hii, God akisema, ati you will die. God has said, if you forget all this, who led you through the great and terrible wilderness in which there were fairy serpents and scorpions and a thirsty land where there was no water? Hey, some of us have a testimony of God paying our simple rent. Our simple rent. God came, nagaguza rent, nagaguza school fees, nagagikisha you passed where people were dying. God has said, after I have done all this, you forget there is nothing else but dying. For surely you shall die. How can God say that? Because Sodom ilipomsahau, walianza usharati ya hali ya juu, walipita level ya kulala wanawake, wakaanza kulala wanaume na wanaume. Na God alishangaa sana na Sodom, mpaka akasema, wacha mimi mwenyewe nikuje nione. Genesis chapter 18 verse 20. God alisema, kenye nimesikia kuhusu Sodom. God akasema, hata angels wameniambia sijaamini. Mimi mwenyewe nimekuja kuona. And the Lord says, because of the outcry against Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grave. Very grave. Verse 21 anasema nini? I will go down. God said, me as God, not angels, I will send myself down there. And I will move around Sodom to see kama kenye nimesikia ni ukweli kenye iko on the ground. They forgot, entered into a life. God akasema, because of this, I am coming down to see it. How? The church of God, I pray for somebody here today. You will not forget the kind of grace that God gave you when you needed a partner in marriage, when you needed a car, when you needed a house, when you needed a... I'm talking to somebody here. You will tell God, if there is something I cannot do,
I, John J. Yanjoroge, cannot forget you. Lord, see, am I talking to somebody here? And that is what births worship. Every time you don't forget, you worship him because of the journey you have come, oh God. I'm talking to somebody here. When it is lifting up your hands, you forget your house, you forget your Range Rover, you forget your academic qualification, and you say, Lord, if you did this, I bring you more than a song. Labashanda here balabosha. Hey, I bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within from the way things appear. Kalabazika, shandere bela balabasa. I'm coming back to the heart of worship, when it's all about, I cannot hear somebody here, it's all, hey, I'm sorry, Lord. Say, when it's all about you. Oh, it's all about you, and it's all about. Do I have a witness? Somebody help me say, Jesus. Say, it's all about you. Hey, it's all about you. Minutes, tell him, Lord, if there is something I cannot do, I cannot forget. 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 You healed me, and I still remember. I cannot forget. I cannot forget. I cannot forget. There is a wind of God moving. Somebody's life is getting a new change. Oh, yeah. All about you. It's all about you. Newekete magegania. Nadike hota wotareria nye dige hota wotareria.